mzee mtoto wa kike tu mrembo baada ya kwa nyumbani ukate vitunguu najifanyia tena kama maskani una kama maskani si utatuweza hapo nazingua hiyo siku tayakanyaga na kwamba tuna naye oya atakusimulia sisi tunakulaga acha mambo fresh umoja mwanamke akiboy wewe mwache vitambaa hivi na mpaki buli tuna mtu hapa hata tunaye nazingua kweli oya digiboy inakwaje digiboy inakwaje sawa wewe mambo vipi oi ndio swali vipi bwana sisi tazamani bwana Ebane, eti simananga nani kashinda? Maswali gani sasa tunaulizana? Mimi sitakujua. Na uwanjani hapo na tabari za uwanjani rafiki yangu toka maskani hapo. Nani kashinda? Simba kashinda. Kashinda mshinda ngapi? 2-1. 2-1. Poa mwanangu, dawa asante. Ebane, samahani unajua sisi wengine bwana sisi watu wa mjini huko bwana tunapenda sana maswali hapa mjini bwana. Unajua bausa. Bwana samahani. Hata jamaa zao mshikaji. Samahani bwana. Eti ile nani ile? Ile vita ya Waislamu na wale makafiri nani ashinda? Ah we, Waislamu wameshinda wewe. Ushindi wa kibabe. Ushindi wa kimidamu toka. We kama buchani. Kama yote ile chapa chapa ile kama wachinyambuzi. Umenye kumbona elewa. Nimekubali mwanangu. Oya big boy. Nabii mwanangu. Majibu yao unaonaje wa jamaa? Kama Waislamu wameshinda huku kama Simba ameshinda basi finali jikoni sawa yani kwamba unamaanisha nini kwamba sielewa kama Simba na Waislamu kama vipi finali tu eh kama vipi finali ah e bwana kama ulikuwa unijui mimi naitwa Isaac Tambande kutoka kituo cha kati nilikuwa napita hapa nilikuwa nasikia rufu ya bangi sasa ni kwa simjumu usika nani sasa nimegundua kwamba yeye ndo muhusika sasa basi nyuka tondoke Fandi. Lakini nini? Finali kituoni, twende. For more updates, subscribe to our YouTube channel, Hashams TV.